Welcome back. Leonard Thuo Mwedega, a Kenyan ex-banker, mwenye alilocate kutoka hapa nchini Kenya na akaenda USA. Kisa yake na ambayo alikuwa amejaribu kuwa bibi yake ni kisa na ambayo imeshtua watu wengi. What happened that Leonard Thuo Mwedega alikuwa anataka kuwa bibi yake na kupotea Marekani na auawe wakati angekuwa hapa nchini Kenya? This is what happened, ladies and gentlemen. Leonard Thuo Mwedega, it's like walikuwa na family quarrels ama family conflict, na ikafika mahali akawa na hii kitu ya kutaka kumuua bibi yake, na alikuwa amuue jinsi ambavyo hatajulikana, na akatafuta hitman pale USA. I think through marafiki ndipo aliweza kutafuta hitman, wakaongea and wakaongea jinsi ambavyo wataweza kuwa bibi yake, na walikuwa wamepanga vizuri sana watamuua wakati ama hiyo kitu itafanyika wakati Leonard Thuo atakuwa amekuja hapa nchini Kenya, that is between January and February, na huyo hitman afanya mambo yake, then later Thuo angerudi pale na akute mambo ishafanyika, na alikuwa anakuja hapa nchini Kenya kutoa ile ama kutoa ile that polisi wangemshuku ni amefanya mambo. Wakati alienda akatafuta hitman, waliongea mambo mawili matatu ama mambo yenye wangetumia kumutaminate bibi yake, na aliambia huyo hitman, I want you to do this one, tutafute dawa na ujaribu sana vile utamuingiza box, you take him or you take her for a dinner ama lunch, na umwekee dawa kwa chakula yake ama kwa drink yake, na hii dawa itakuwa inamuua polepole, na kuna mali nilio amesema yako na kuwa ni dawa ambayo inge cause cancerous disease kwa mwili ya bibi ya Leonard Thuo. Na hiyo kitu ingefanyika wakati alikuwa akuja vacation hapa Kenya, then arudi baadaye. Wakaongea wakamaliza. Blanda na ambayo Leonard Thuo alifanya, hakujua ya kumana kuwa huyu hitman alikuwa ametafuta alikuwa undercover police pale USA. Na wakati walikuwa napanga hii mambo yote, huyu undercover police na ambaye alikuwa anajifanya hitman ama alikuwa anajifanya hitman na alikuwa na civilian, alikuwa amrecord vile alikuwa anaongea, still walikuwa anachukua video wakipanga hiyo mipango yote wakiwa na Leonard Thuo. Na hapo Leonard akajipata pahali pabaya. Imagine unatafuta hitman, kumbe yule hitman unatafuta ni undercover police pale USA. Na huyu undercover police alienda na evidence yote, because alichukua audio na akachukua video. Meaning that Leonard Thuo hawezi jitoa kwa ile ngori. Na ile mashtaka amepelekwa pale ni ya murder, kutaka kuua bibi yake. So it's case na ambayo iko associated na murder, na kutafuta mambo na hitman ku eliminate bibi yake. We, ladies and gentlemen, hapa nje ni kubaya, hapa nje ni kunoma, na Leonard amejipata pabaya, because wakati alitisha bond atoke akisi hii kesi akiwa nje, alitishwa 700 million Kenyan shillings ndo aweze alitisho hizo pesa kama bond pale kotini. Je, hizo pesa zote atapata? Now he'll be arrested, he'll be jailed. Na mambo yake ni karas. What's your take on this, ladies and gentlemen? Thank you, please make sure you subscribe to my YouTube channel. God bless you.